huu hapa mazure, nione vile mnafanya ili tuweze kuendeleza nchi yetu mbele. Mungu awabariki. Kongoi missing, Your Excellency the President, Kongoi Amun Kenyon Kesatul Raini, Kongoi Amun Imiga En Sotik Koga Enane, Ko Kayago Mwa Chigole Magitoro Gutich Chiago Numbunen, Ko Engalega Sitimogi, Ke Amun Gigonegas in Otan. Ko kimwa kongoi en message nebo kanisa, message nebo kaliet, ko kongoi en kaliet nekitingenge en sotik. Kongoi missing. Tukubaliane vile tutasonga mbele kama taifa. Mumesema kwa mfano hapa Bomet mambo ya stima. Na mimi naona mnapigia kelele waziri wangu Davis. Mnasema ajawapanga na stima. Wacha niwaambie story. Si ndio? Sasa hiyo maneno ya stima. Hapa Bomet watu 50% ya Bomet 81,150 people tumawekea stima. Sasa ile imebaki, hiyo 50% ingine, mimi naelewa. Na nitapanga. Na huyu Davis, amesikia vile mmesema. Mawa kasi? Ange na ole kuhuru waji ole katenyi gizi jero. Ko omuite kidogo. Ige, ogere Davis ni? Nga ogere kuya mechokoleni? Ngatip chiji, omuite kidogo. Omuite kidogo. Sawa sawa. Mambo yale mengine mimi nataka niwahakikishie wa Kenya. Vile nilisema jana, maneno ya mafuta katika taifa letu la Kenya, ni vizuri nieleze watu wa Kenya. Tuache siasa duni na porojo ndogo ndogo. Wale watu wanajaribu kutueleza ati they are telling us we must prove that this transaction between Kenya and the international oil companies is above board. I want to tell them, without fear of any contradiction, na niwaangalie kwa macho, wacheni uongo, wacheni rumors, wacheni speculation, semeni ukweli. Hapa Kenya, wakati mimi nimechaguliwa kama rais, watu walikuwa napiga mlolongo kwa petrol station, hakukuwa hata na mafuta. Ni kweli ama si kweli? Si watu walikuwa naangaika kupiga foleni, unaenda petrol station hii, hakuna mafuta. Unaenda hiyo ingine, hakuna mafuta.